Salve-și neocliapa! Neamăza! Hello? Mam! Un dodora și de achilia! Uco? Una cucia! Sawa! Mă neamăza! Go to sleep, baby! Go to sleep, baby! I love you, baby! Go to sleep, baby. Utashinda hapa ukilia, kaa hapo mamako atakuja kukunyonyesha. Shinda hapa ukisumbua. Shika, shika tamu, wacha kulia. Kule hii. Na snacks, nimekununulia snacks, wacha kulia.